Yapo matukio kadhaa ambayo yameweza kushangaza watu wengi kufuatia hapo jana ambapo walikutana rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mrisho Jakaya Kikwete akiwa na Dr. Janabi huko nchini Burkina Faso katika jiji la Ouagadougou, ambapo walikuwa na kikao kifupi ambacho hicho kikao kuna baadhi ya matukio ambayo yameweza kushangaza watu wengi ambayo ameyafanya rais wa nchi ya Burkina Faso. Rais huyu ambaye amekuwa ni rais anayevutia watu wa mataifa mengi sana barani Afrika ikiwemo Tanzania, wengi wamekuwa wakimpenda sana rais huyu Ibrahim Traore, ambaye amekuwa ni kama vile ni rais ambaye anachukuliwa rais wa ukombozi wa Afrika. Rais huyu wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore, kuna baadhi ya matukio ambayo ameweza kuonesha katika kikao hicho cha jana. Matukio hayo tutaenda kuyaangazia mwishoni, lakini kabla ya hapo tufahamu hasa kikao hichi kilikuwa kinahusu nini. Kikao hichi ambacho kilipewa jina ujumbe wa Rais Samia kwa Captain Ibrahim wa Burkina Faso. Sasa katika jiji la Ouagadougou, ujumbe maalum wa Rais Samia Suluhu Hassan na rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete amehitimisha ziara yake nchini Burkina Faso kwa kukutana na rais wa nchi hiyo Captain Ibrahim Traore. Mkutano huu muhimu wa kidiplomasia umefanyika jijini Ouagadougou na kuhudhuriwa na maafisa waandamizi katika serikali ya Tanzania na Burkina Faso. Katika mazungumzo hayo, Dr. Kikwete alimkabidhi Rais Ibrahim Traore ujumbe maalum kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan, akieleza kuwa ni heshima kubwa kuwasilisha ujumbe huo kwa niaba ya taifa. Rais wangu amenituma nije kuwasilisha ujumbe maalum kwako na ninafurahi kwa kunipokea na kukubali rasmi ujumbe huu leo, alisema Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Mbali na hayo yote, rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kuwasilisha ujumbe ule, aliwasilisha salamu za heri kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan, akisisitiza kuwa umuhimu kuimarisha mahusiano ya kindugu baina ya mataifa ya Afrika. Alisisitiza kwamba kwa kuimarisha ushirikiano, kubadilishana uzoefu na kutumia kwa pamoja maarifa ya kitaifa, bara la Afrika lina nafasi ya kutumia rasilimali zake kwa maendeleo ya wananchi wake. Mkutano huu unakuja katika kipindi ambacho Tanzania inaendelea kuimarisha ushirikiano wa kimataifa na nchi mbalimbali za Afrika, ikiwa ni sehemu ya sera ya kidiplomasia ya kiuchumi na ushirikiano wa kusini, yani South Cooperation. Na hizi ni baadhi ya picha ambazo zilimuonesha rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Mrisho Kikwete akisalimiana na rais wa nchi ya Burkina Faso, mwamba huyu Ibrahim Traore. Lakini ukiangalia hata salamu hizo ni salamu ambazo zilikuwa za 5. Hili ni moja kati ya tukio ambalo limeweza kushangaza watu wengi, salamu ambayo aliweza kuionyesha rais wa nchi hiyo akiwa ndani ya jiji la Ouagadougou. Rais huyu Ibrahim Traore ambaye amekuwa na misimamo mikali kupita marais wote barani Afrika. Kitu cha kwanza ambacho kilishtusha watu wengi ni salamu yake hii, ambaye salamu yake imekuwa ni salamu ya ukakamavu kweli kweli. Salamu ambayo amekuwa akitumia ni salamu ya 5, yani kugonga 5 kwa viongozi wote. Lakini pia hata ukimwangalia jinsi alivyokuwa ngangari, hii picha inaonyesha kabisa huyu ni mwamba, yani ni chuma cha pua kweli kweli. Ni rais ambaye anavutia watu wengi sana, naweza nikasema hivyo, hapa barani Afrika. Lakini hata katika pocket yake hapo kiunoni unaona amechomeka mguu wa kuku pale. Yani amechomeka bastola. Hiyo ni moja ya kitu ambacho pia kinawaacha watu wengi kuendelea kumtazama kama mwamba ambaye anaenda kuiokoa Afrika. Maana yeye amekataa kuonesha baadhi ya attitude zote za kibepari, yani kuvaa suti amekataa. Nguo zake zimekuwa ni combat, mara chache sana kumuona amevalia suti. Na kusema ukweli ni kwamba hakuna picha yake hata moja ambayo ilishe kumuonesha mheshimiwa huyu rais wa nchi ya Burkina Faso Ibrahim Traore akiwa ndani ya suti. Ni mara chache sana, na pengine haijai kutokea kabisa picha zake zikisambaa zikimuonesha akiwa amevalia suti. Bwana huyu amekuwa akivalia combat hata katika mikutano yote ile anapoenda. Lakini hata pia mabrigade wake ukiangalia kwa kule nyuma utaona wakiwa wamevalia combat, yani full combat. Analindwa sana. Ninaweza nikasema kwamba ni rais ambaye pengine ni ngumu sana kumfanyia jaribio la kumuua. Japo zipo za chini ambazo zinasema kwamba kuna baadhi ya nchi za kibepari zilijaribu kumuua Ibrahim Traore lakini zilishindwa, na hii ni kutokana na ulinzi wake jinsi ilivyo. Naweza nikasema kwamba jamaa yuko very competent katika masuala ya ulinzi, yeye pamoja na wanaomlinda, maana yeye pia ni mwanajeshi, kwa hiyo mbinu zote anazijua. Hii pia ni picha ambayo iliweza kuonesha wawakilishi kutoka katika nchi ya Tanzania wakiwa
katika mkutano ule kwa ajili ya kujadili machache ambayo walitumwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini pia rais wa Burkina Faso Captain Ibrahim Traore akisalimiana na Profesa Mohamed Yacoub Janabi, mshauri wa Rais Samia Suluhu Hassan wa masuala ya afya, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa ya Muhimbili na mgombea wa kiti cha ukurugenzi wa shirika la afya duniani. Lakini nitakuachia uweze kutazama klipu ambazo ziliweza kusambaa sana zikimuonesha Mheshimiwa Ibrahim Traore, rais wa nchi ya Burkina Faso, akisalimiana kwa kugongeana tano. Lakini pia utaangalia nyuma kwamba utamwona bodyguard wa Captain Ibrahim Traore akiwa anazunguka, akiwa karibu sana na Mheshimiwa rais wake Ibrahim Traore, kuonesha kwamba ulinzi wake ni wa nguvu kweli kweli. Mwamba huyu hapa. Nimtazama hizo hapa clip, lakini baada hapo utaweza kushusha maoni yako. Unalionaje ili swala la Mheshimiwa Captain Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso, jinsi hata anavyoonekana kwa muonekano nadhifu kweli kweli wa kuvaa magwanda ya kijeshi? Unalichukuliaje ili swala kwa upande wako? Shusha comment yako hapo chini kupitia comment section. Hii hapa ni Blue House Dax Media. Ukisubscribe ndio unakuwa mwanafamilia wetu wa kwanza ambaye utakuwa unapata update zetu kila wakati pale pindi zinapotoka.